Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Yanga Africans leo hii saa 10 jioni wataingia uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza mchezo wao wa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka nchini Sudan. Na hiki ndicho kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa leo. Golini yuko Diala, namba 2 ni Shabani Juma, namba 3 ni Kibwana Shomali, namba 4 ni Dickson Jobu, namba 5 ni Yani Kibangala, namba 6 ni Khalid Yaucho, namba 8 ni Faisal Salum, namba 7 ni Jesus Moroko, namba 9 ni Mayele, namba 10 ni Aziziki na Morrison namba 11. Kwa upande wa wachezaji wa akiba yupo Msheli, Baka, Mwamnyeto, Lomalisa, Mauya, Shua Boy, Kisinda, Faridi pamoja na Makambo. Mchezo huu wa nyumbani ni muhimu sana kwa Yanga kupata matokeo ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kufuzu katika mchezo wa marudiano nchini Sudani.